Sula Baba anakwenda kupiga follow ni Faridi Musa Madiki Kusini, Magarim Kusini, Magarim Mwanja anjali kuigiza tena cross ilo wamekuwa mdebwendo. Faridi Musa Madiki kilipigwa kipimo cha maana kulikweli, mlinda mlango Michael Marco akajikuta na kwenda kuokota ule mpira wafuni. Wananchi na magodi ni sawa sawa na binadamu na wali, kwamba lazima aweze kula. Dakika ni 16 umechoka tepe tepe. Jamus Faridi Musa Maliki anautenganisha sifuri na moja, anaweka scoreboard moja, anakuiondoa ile sifuri na kuambia wananchi nyie mmezoea tano, basi na tano zitawafikia, wala msijari, ni swala la muda tu. Young Africans moja, Jamus sifuri. Anaitwa Faridi Musa Maliki, Duka Pemoloko.